kaka mkwala kaka mkwala um. hataimkwaapaka hey. mm. naogopa hata hey. na kumzungumziaumeanzamungu nafsi yangu inapata uoga umeanza eh. ah sisi hatuchukui watu kutoka kwenye magazeti wewe hey. Hey. sisi mchezaji tunamfatilia mkwala tuna faili lake muda mrefu mno unajua yeah. kitu kimoja ambacho tume kwenye eneo letu la usajili hatuchukui mchezaji mwenye mafanikio ya msimu mmoja tunachukua mchezaji at least awe ameprove kwa misimu mi, at least misimu miwili ndio kitu ambacho tunafanya kwa sababu msimu mmoja inaweza kawa ni fluk mekutanakutana na na top scorer sijui sijuu eh inawezekana sasa hatuchukui mchezaji wa aina hiyo tunachukua mchezaji mwenye consistency yani mwenye mfululizo wa matokeo mazuri yanaweza sio mazuri sana mkwala alikotoka ghana sio mfungaji bora ni mfungaji bora namba mbili lakini mkwala ana wastan wa kukupa magoli kumi plus kwenye kila msimu hiyo ndiyo consistency na siyo bahatisha nduluti ndiyo maana tukaenda kwa Steven mkwala mashine kutoka uganda hapo bonge moja la baba na waganda vile vile ndani ya simba wana historia nzuri ya mafanikio hakunaga mganda amewahi kuferi hapa au nadanganya waganda wengi wamefaulu hapaukucheaa mfalm wakudumu wa mfalme wa kudumu wa okwi n amecheza hapa tadeo tadeolwanga nyuma hapo kwa kuna wetu mmoja hivi baadaye akaenda lipuli lakini anacheza kwa mafanikio sana hapa simba Sports Ah, msoti msoti, msoti, msoti nani kenya. kenya hapo yetu ngojasetafyetumoja hiv kwa hiyo club tuna historia nzuri mno na wachezaji kutoka uganda kama ilivyo kwa zambia yani tukichukua mali kutoka uganda inakuwa ni mali kweli ambayo haiwezi kufeli simba sports Club. mkwala ni player kwanza umri wake unamruhusu kufanya kazi umri wa miaka ishirini na nne ishirini na tano ndio umri wa mpira haswa haswa na mkwala ni mchezaji ambaye analijua goli vibaya mno umri wa miaka 24 na nne ana uwezo wa kukimbia ana uwezo wa kugongana ana uwezo wa kufanya chochote uwanjani kwa sababu umri anao na nguvi, nguvu nguvu namruhusu lakini mkwala ni mchezaji ambaye ana jicho la goli yaani analijua goli vibaya mno ana uwezo wa kufunga kwa aina yeyote nguvu anayo lakini kama haitoshi uh, urefu aliyokuwa nao ni advantage kubwa mno kwa wapinzani na kama haitoshi ana skills ya hali ya juu mno unajua watu wengi wamezoea mshambuliaji anaweza kufunga tu abaki kipa afunge lakini kwa Steven mkwala ni, ni aina ya mshambuliaji ambaye ana skills kubwa mguuni ya kumiliki mbali huyo ndio, ndio Steven mkwala naye Steven mkwala tumemfatilia kwa muda mrefu kabla hata hajaenda ghana tukajiridhisha ya kwamba hii mashine inaweza ikatufaa club kwa ubora aliyokuwa nao eh, akienda kusimama na fredi mice funga funga ama kama ataanza mmoja akabaki mmoja nyuma yao anakaa joshua mutale pembeni kibu <laughs> ama winga moja anakula kibu mo, winga moja anakula joshua mutale chini hapa namba nane kuna mashine mpya inakuja nitakuambia nita sijui menelewe namba na, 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 na nane alafu nyuma yao chini hapa kuna kuna kiungo mkabaji anakuja mbele ya simba tunajenga mpya tobi mbele yake kwa maana namba tisa anasimama stehen mkwala anababaisha pale dakika st anafunga goli mbili anatoka anaingia fred mi fungafunga msimu ujao ndugu zangu eh, wanasimba utakuwa ni msimu wa, wa faraja mno ukiangalia aina ya wachezaji tuliokuwa nao kwenye nafasi kuna kwanza kuna vita kubwa ya ushindani wa namba uh, mutale hayuko salama sijui umenaelewa ana vita upande wake wa kulia na kushoto kwa sababu kuna ladakchasambi mtoto wa maajabu kuna edwin balua kutoka dasnundas alafu kuna, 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 kuna denis kibu marekani kaka <tie> ni hatari kwa hiyo ukilegea umeozea benchi hizo mashine ziko, ziko kulia na kushoto nda kunyimbia sasa hivi timu yetu So, anacheza wapi syakulala nacheza... timu kama ya kifalme e. tushapita huko e. <laughs> <laughs> lazima uamke ufanye kazi asiyefanya kazi na asile ndo hii sasa sasa namba tisa pale wako wawili wakowawili funga fungafunga pamoja na, na, na Steven, mkwala nani aanze hapo mwenye ubora nduwa. kwa hiyo ni vita ya kuanzia mazoezini hii timu sio ya kawaida tuna kuhilekea. sasa vita ikiwa kubwa ya kupigania namba tukienda kwenye mechi manake kila mmoja anataka kumshawishi mwalimu anataka kuwashawishi mashabiki hiyo vita yake sio hapo ndipo simba tunakwenda kufanikiwa pakubwa sasa kwa hiyo kila sehemu tumeweka busta kweli, kweli anayeanza booster anayeingia booster anayetoka mashine anayeingia mashine hapo ndipo utafanikiwa ndio simba tuliyoitengeneza hivi sasa simba yakiushindani kweli, kweli ili uwe mfalme simba lazima ufanye kazi kubwa uweze kupata ufalme wa namba simba anakuja kufanya kazi iliyotukuka mkwala ndani ya simba sports club okay, Wakiwa jukwani mchezaji akitaka kufunga umeenda hivi mnsimbyasahiviitakwaj huyu ni yule mtu ambaye asiyekosa magoli mkwala stmkwala yaani yes. labda sijui itokeeje lakini hizi clear kwa sababu mkwala ana uwezo wa kufanya vitu viliaa ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kutengeneza nafasi ya kufunga ukiwa na mshambuliaji wa aina hiyo huyo ni mshambuliaji aliyekamilika ni kama pilau Uje pilau so lazima uwe na mboga unaweza kala kavu na ukashiba na ukaenjoi ndio Steven mkwala Steven mkwala ni mchezaji ambaye amekamilika anaweza akafanya kazi mbili anaweza akafunga ama akatengeneza nafasi ya mtu mwingine mtu mwingine kufunga na ndio maana ukiangalia takwimu zake ana magoli mengi lakini ametengeneza vile vile magoli mengi kwa ajili ya watu wengine watu wengine kufunga huyo ndio mkwala na Steven mkwala kwa kwa au aliyokuwa nayo yani ule uhakika wa asilimia mia, mia moja nafasi za kupiga anaweza akapiga na mkwala jambo jingine muhimu kuna wale watu ambao wanaogopa kuruka kuna e, mchezaji awezi kuruka kichwa hata kidogo yani hasa kwa sn mkwala anafunga kwa footwork anafunga kushoto anafunga kulia kote miguu yake ni mizima na inafanya kazi sawasawa lakini stehen mkwala wa kupiga kutoka mbali from distance Steven mkwala huyo sifa zake nakueleza yani an Steven mkwala akipata mali sio lazima mpaka aingie kwenye box akiwa mbali kule kulekule anaweza kushut na akafunga sthen mkwala ana uwezo wa kupunguza mabeki wanne mpaka watano akamkuta kipa akafunga huyo ndio kwa hiyo uwezo wa kufunga goli la aina yeyote ya juu mkwala anafunga ya chini mkwala anafunga alafu ana spidi ukiwa na mshambuliaji mzito alafu una mawinga wenye spidi kama kibu kama chasami kama joshua manake watafika mawinga mshambuliaji ndo anakuja huku nyuma sasa lazima uchukue na mshambuliaji mwenye spidi ili mawinga wakifika wakati wanatoa v mkla anapasia tumejenga nyumba mpya na hii ndo nyumba ambayo tumeitengeneza nyumba ambayo kila mtu atakuwa responsible kuitunza na kuiimarisha nyumba ambayo watu watakwenda kupambana hii ndio Simba Sports club ambayo tulikuwa na hapa tayari tumedondosha lameklaw tumedondosha mutale na tumedondosha mukwala bado kazi hapo <laughs> <Hey, sweetie. laughs> uh, tumeshuhudia uh, baadhi ya uh, thank you mm. Shudia, kwa maana wachezaji wape kama ambavyo umetoka kuwataja mm. hii leo eh, imeshamalizika tumemfahamu sten mukwal nini sasa ambacho kinafuata kuanzia leo kwenda kwenye siku ambazo siku mbele yetu bado tunaendelea kutambulisha mashine zetu bado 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 sana yani bado ndio hey, hey. hmm. <laughs> kwanza tupo kwenye msingi hey tunapambana kunyanyua tufike kwenye renta nyumba bado <laughs> mesharidhika wachezaji wawili tu bado kuna mashine ziko angani sasa hivi zinakuja kuja kutambulishwa yes bado mno Hili ambayo akitua tu mnoyakitua bado <laughs> alafu kuna hiyo mashine moja ikishatua <laughs> mitandao ya simu eh, kwa maana ya mitandao ya fedha eh, akisha tua eh, mitandao inagoma kufanya kazi yaani kama amemtumia eh, mtu mwamala eh, kwa kutumia mtandao wa simu okay. mwamala unagoma okay. unarudi gani mpaka huyo mtu afike hatua atambulishwe yani eh, eh, kutakuwa kuna hiyo shida eh, eh. ya mitandao ya fedha kufanya miamara baada ya hiyo mashine kuitambulisha Tanzani. yani, tanzania tu ikishatua tanzania tu pa mitandao yote ya fedha inasizi kufanya kazi kupisha mashine ingie hi, mchezo hii ni hatari kaka. Kaka, kaka kuna mtu wa kumtumia hela mtumie mapema sasa hivi tukishusha hiyo mashinetu ikwa ngani sasa hivi inakuja ikishatua tu mitandao yote ya kifedha inas ukimtumia okay, mtu inarudi ama inakwenda mara mbili ukituma kumi inakwenda kinakwenda ishirini elfu yani inachanganyikiwa mtandao nakwambia brother huyo mtu ni hatari anayekuja kwa hiyo bado mno bado mno tuendelee kunywa mtori sawa